We were. Lazima tu kamera inge mspot kwa mbali. Umevalia mavazi yanayopendeza na yanayovutia kwa mbali. This is Trap TV and my name is Kaka. Jina lako? Caroline Machoka. Umepaka sehemu gani Kenya? Fredo Bachi Machoka. This is your tuko. It's very nice. What a simple. Akina dada wasemezane. Nairobi kuna kitu inaitwa Kogalo na mashabiki sugu wanakuwa ni akina dada. Sasa si kama ndio imefikia hapa. Hapa karibu tutupe mawe leo. Lakini hakuna hapa Amerika hakuna mawe. Tumetafuta niliona hiyo mawe. Kwanza ni kape. Hakuna hata mchanga. Hakuna mchanga. Wametuwekea nyasi zingine hapa zimetandikwa. Tumetafuta jiwe. Tusupe hujaona. Hakuna. Nasema ni saa tu. Tunaweza beba vibeti ndio turushe. Lakini vibeti ziko na pesa. Vibeti ziko na dola. That's very nice. Anyhow, Camp Toyoyo ni soka tournament ambayo inaitwa Wakenya kutoka sehemu mbalimbali hapa Marekani. Toyoyo ni soka tournament iletanga wa Kenya kutoka sehemu zote za Marekani. Okay, sehemu nyingi tu. Kuna wameruka na ndege wakaja hapa, kuna wale wamekuja kwa nyama gari, kuna wengine wamesafiria kwa njia zingine. Na sisi watu wa Seattle tumewakaribisha sana hapa na hapa kwetu. Na wameshangaa sana kuona watu wa Seattle vile tuko na umoja. Wamefurahi sana. Beautiful city, green city. Tuko green kila mahali hata mimi. Hata mimi unaona ninakaa green green kama miti. Tunaomba wengine waje kwa amesema miti, hebu elezea wewe. Wajakoa wamesema panda miti na zikue umo umo. Evergreen state. Tunafanya kwa nyumbani. Mbona ngo neza leta shita hiyo wa Kenya wenzetu kuendeleza talanta zao. Kabisa kabisa. Kenya tuko juu, kuna vile tu yani wa Kenya. Kwani ni stadium yote imejaa tu wa Kenya na unasikia? Wenyewe wajakoa. Amebuza akina mama wapi kwa sababu kuna vyenye. Jakoya ni wa miti, lakini mimi ni asmio. Mimi ni asmio. Na Jakoya ni wa? Asmio ni wa, Jakoya ni wa kupanda miti. Mimi sijafikia kwa kupanda miti. Ujafika mazingira? Sijafika mazingira kupanda miti. Jina lako unaitwa nani? Naitwa mimi Caroline Machoka, aka Ambassador. Kutoka? Kutoka Kisii, Nyamira. Nice. Anga, you mother and all.